Ni mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanakuwa wageni dhidi ya Mbeya City wenyeji wao kutokea pale mkoani Mbeya, na hii siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanasema ya kwamba watahakikisha wanaendelea kufanya vizuri ili kujihakikishia basi kuweza kukaa vizuri kwenye nafasi kubwa kabisa za juu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa haraka haraka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, golini kama kawaida Aishi Salom Manula, lakini kuna Shaumari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia kuna Onyango beki kisiki kulikweli kutokea nchini Kenya, Joash Onyango Achieng, lakini kuna beki kitasa Henok Inonga Baka atakuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hisika leo. Nafasi ya kiungo ni Gerard Jonas Mkude atakuwepo, lakini pia kuna Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Feint, atakuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kiungo punda, hapa tunamzungumzia Mzamiru Yasin Saidi Selemba, atakuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini yule ambaye aliweza kuingia kwenye mchezo wa kwanza wiki iliyopita na kuweza kufunga magoli matatu, hapa tunamzungumzia John Rafael Boko, naye yupo kwenye safu ya ushambuliaji kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, bila kusahau mchezaji Moses Firi pamoja na Augustin Okra. Hao wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sabu wapo Beno David Kakolanya, lakini Erasto Nyone, Gadiel Michael, Kennedy Wilson Juma, Mohamed Autara, Victor Akpan, lakini bila kusahau Pape Osman Sako, Habibu Kiombo pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hao wote watakuwepo kwenye upande wa substitution. Unadhani ni nani atakwenda kushinda mchezo wa hii siku ya leo? Ni wekundu wa Msimbazi Simba ama ni Mbeya City wenyeji kutokea mkoani Mbeya? Basi acha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.